Kuna mwamba mmoja anaitwa Xavier, huyu jamani mwanachuo ila hapendi kabisa kusoma. Ugomvi mkubwa kati yake na baba yake ni masuala ya shule. Leo hii mzee kamleta mwenyewe chuo. Wakati anashuka kwenye gari kuna mdada mmoja akawa anamuita, lakini jamaa kugeuka. Huyu dada anaitwa Tamara. Hapa anamsifia Xavier kwamba ni handsome mbele ya shoga yake anaitwa Whitney. Whitney akawa anampondea Xavier kwamba sio handsome kiivo, alafu sio type yake kabisa. Sasa Xavier kwa kuwa hapendi shule alafu ni wakishua, alikuwa anamlipa pesa huyu jamaa anaitwa Adenkule. Alafu jamaa anamfanyia kazi za hapo chuoni. Sasa leo hii Adenkule anagoma, anataka 50,000 ndo afanye kazi. Maana siku zote mwamba anampaga 35 mchizi. Xavier akakubali bana, ila akamwambia kwamba baada hapo ushikaji ufe. Nyumbani mzee wake anamwambia Xavier kwamba paka amalize masomo yake ndipo ampe uongozi kwenye kampuni yake. Bila kusoma hatopata chochote. Jamaa kusikia vile akanuna, maana kusoma hapendi. Kusoma kwake jamani kipengele. Mwamba akiwa chuoni, Tamara anakuja tena anamsemesha jamaa. Xavier akamwangalia tu kisha kanyanyuka akaondoka. Upande wa pili darasani lecture anamuuliza swali muuni mmoja hivi anaitwa Marife. Sasa mchizi kwa mawenge yake akashindwa kujibu swali. Ndipo kuna dada mmoja anaitwa Purity akanyosha mkono akajibu vizuri sana lile swali. Lecture ilivyoisha pale nje ya darasa, Marife yupo na wauni wenzake. Purity akatoka, alikuwa kavunjika mguu, kwa hiyo alikuwa anatumia magongo mpaka apone. Kumbe Purity alivyojibu swali pale darasani washikaji walichukulia kama dharau. Sasa wakampa adhabu kwamba atakuwa anawafanyia assignments zao wote alafu anawaletea mapema. Wakamnyofolea magongo akaanguka, afu yale magongo akayatupa. Yaani walikuwa wanamuonea fulani hivi. Xavier akatoka klasi akawaangalia tu kisha akapita pembeni akaendelea na mishe zake. Upande mwingine Whitney kamfuata Xavier, kumbe naye anamtaka Xavier bana. Mwamba alivyoona Whitney hana cha maana anachoongea akapandisha kioo akawasha gari akatembea. Tamara alimuona Whitney kwa mbali anavyoshoboka kwa Xavier, akamfuata akamuuliza kwamba wewe ulisema kwamba sio type yako, imekuwaje leo? Whitney akasema kwamba alienda tu kumtesti, alafu akamkataza Tamara asiendelee kumfuatilia Xavier. Mida ya jioni Xavier anaongea na demu wake mmoja hivi yupo Paris Ufaransa huko. Ghafla mlango unagongwa, anaambiwa kuna mgeni wake, anatoka na kutana na Whitney. Jamaa akawa anashangaa, huyu dada vipi? Whitney akaanza kuleta shobo pale, jamaa akapinduka naye. Soma kosa yake ujue. Kesho yake chuoni Xavier akakaa maeneo ya juu hivi kwa chini, anamuona Purity na shoga yake wamekutana na akina Marife. Wakaanza kuwaletea masuala ya kuwaonea pale. Xavier alikuwa anawaangalia tu kwa pale juu. Huku hostel Purity anawafanyia assignments zao akina Marife hana namna. Kesho yake asubuhi Whitney na Tamara wanaingia chuoni, Marife anawasimamisha. Sasa Marife alikuwa anampenda sana Whitney, kila siku anamtongoza, lakini Whitney alikuwa mgumu. Akawa anamwambia Marife kwamba yeye ana bwana wake anaitwa Xavier. Bahati nzuri muda huo huo Xavier akapita pale. Alivyotaka kumshika mchizi jamaa akamkataa fulani hivi. Basi akamcheka pale. Sasa babake Xavier alikuwa anaumwa na daktari alihamasisha sana mzee asifanye kazi, apumzike sana. Sasa kazi zake ofisini akamwachia mtu mwingine badala yake Xavier mwenyewe. Kama jamaa alivyozani, kile kitendo kilimfanya Xavier aamini kwamba baba yake yuko serious kuhusu kusoma. Kama akisoma ndo atasimamia kazi. Mwamba akiwa chuoni anaongea na demu wake wa Ufaransa, mara akaja Whitney. Jamaa akanyanyuka kwa hasira akaondoka. Basi akachekwa tena na hapo. Mwamba akarudi zake nyumbani, anafika tu nyumbani Whitney naye anaingia.